Uongozi wa muungano wa Azimio umeripotiwa kufanya mkutano na ujumbe maalum wa mabalozi huku maandamano yakiingia siku ya tatu hii leo. Ingawa yaliyojadiliwa yangali kujulikana, duru za kuaminika zinaarifu kwamba mkutano huo umekuwa kurai upinzani kusitisha maandamano na kurejelea mazungumzo ya maridhiano, madai ambayo Azimio wamepuzilia mbali na kusema walikuwa mtaani Karen kumtembelea Kalonzo ambaye amekuwa amezuiliwa na polisi tangu Jumanne. Daniel Kariuki amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anaarifu zaidi. Wafuasi wa Azimio wakiendelea na maandamano maeneo kadha wa kadha nchini, viongozi wa Azimio walifanya mkutano wa faragani na ujumbe wa mabalozi maalum kutoka Umoja wa Mataifa UN na Marekani nyumbani kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka mtaani Karen. Nyumbani kwa Kalonzo, magari ya ujumbe wa Marekani yakionekana yakitoka nyumbani saa chache baada ya wanahabari kufika hapa. Dakika chache baadaye ya Umoja wa Mataifa UN na bendera yakiondoka baada ya walinzi kujaribu kuwaondoa na habari na juhudi zao kugonga mwamba, ikabidi viongozi wa Azimio, kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa Opio Wandai na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni kujitokeza kuzungumza na wanahabari wakisema walikuwa hapa kwa swala tofauti. It's unfortunate that Honorable Kalonzo Musyoka has been essentially under house arrest since Tuesday evening. So we came to check on him, and luckily, because when you also guys also arrived, those who had put him under house arrest also gave way. It's a clear indication that demonstrations have been effective and they are still going on. If they were not hunting us down, it will be mean that we have not been effective. Lakini kwa mtazamo ilikuwa dhahiri hakuna maafisa waliozuilia kuingia wala kutoka kwa Kalonzo. Magari yakiingia na kutoka bila tashwishi. Ni gari hili la polisi wa GSU lililopita hapa kwa mara moja na kisha kuondoka. Duru za kuaminika zikidai kuwa Raila Odinga alikuwa pale na wajumbe hao ambao wanasemekana kutaka kikao na upinzani ili kuwarai kutuliza maandamano na kukumbatia mazungumzo ya maridhiano na Rais William Ruto. Hata hivyo, kulingana na wanaazimio, so I'm neither confirming nor denying communication to the media at this juncture is confined to what I have said already. Inadaiwa kuwa ujumbe huu umesisitiza kuwepo kwa mazungumzo. Raila Odinga ambaye amekosa kuonekana kwenye maandamano haya juma hili, vile vile kupitia mtandao wake wa Twitter amepuuzilia mbali madai yake kukutana na ujumbe huo akisema yuendelea kupata nafuu kutokana na homa kali, hivyo hakukutana na mabalozi hao inavyodaiwa. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Umoja wa Mabalozi kutaka pande zote mbili kushauriana ili kuhakikisha amani nchini. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi. Na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine serikalini wamezidi kutoa hakikisho kuwa taifa la Kenya litasalia kuwa salama licha